nani wa huu wazazi wangu? I need to know the truth. Wazazi wake walinunua hisa DSE enzi za uhai wao. Is that true? Yes. Oh. Ndio sema ukweli nini kilitokea? Bila Deogratias na bidii zake na juhudi za kutushika mkono, leo tusingekuwa tumetoka katika maisha kama haya. Sikujua kama watu wanacheka na wengine wanaingiza kwenye maumivu leo hii. Binafsi nimeamua kuja Tanzania na kuwekeza kwenye soko la hisa la Dar es Salaam kwa kununua hisa za moja ya kampuni iliyoorodheshwa kwenye soko hilo. I live here. Sasa hamnitapeli kijingajinga hivyo nyie. Mimi nawaza kuna haja zaidi ya kwenda kufuatilia maelezo zaidi juu ya soko la hisa la Dar es Salaam. Umenifungua akili sana. Hivi sasa hizo hisa zinauzwa kwa 2500. Kwa hivyo unaona hiyo ni faida ina gani? Sasa moja wapo faida tunayopata kwa kuwekeza kwenye hisa ni gawio. Wekeza inalipa.